Kwa majina anaitwa Mwalimu Bonus Nyelinda. Leo tutakuwa tukisoma somo la Kiswahili darasa la 7. Mada yetu kuu ni aina ya maneno. Mada ndogo ni viwakilishi. Tukiwa na lengo kwamba baada ya kumaliza mada hii mwanafunzi aweze kuainisha na kutumia aina za maneno ambavyo ni viwakilishi. Kwanza kabisa tutaangalia nini maana ya neno viwakilishi. Awali ya yote napenda kutoa maana ya neno viwakilishi. Kama tunavyoona, neno viwakilishi ni maneno ambayo husimama ama hutumika badala ya nomino. Yaani ni maneno ambayo yenyewe huwa yanatajwa badala ya kutajwa nomino. Maana kabla au kama nomino haipo, basi hilo neno linatamkwa. Kwa hiyo mtu anaposema kiwakilishi anamaanisha kwamba ni neno linalosimama badala ya nomino. Kwa hiyo chini hapa tuna aina za viwakilishi. Kama tunavyoviona, nimetoa tu maneno fulani ambayo yanasimama kwenye viwakilishi. Lakini kabla ya kuangalia aina, tuangalie kwanza maneno ya viwakilishi kama yepi. Kwanza kuna neno mzuri, tuna neno nani, tuna neno chetu, tuna neno kule, tuna neno yeye. Kama nilivyosema mwanzo kwamba ni maneno yanayosimama badala ya nomino. Kwa hiyo anaposema mzuri, ni maana kwamba anawakilisha. Badala ya kutamka jina la mtu au la kitu, yeye anasema mzuri. Inawezekana kawa ni msichana ama mvulana, yeye akasema mzuri. Na yeye anayesema nani, ni maana ameuliza swali. Nani? Yeye hakumtaja mtu fulani. Yeye ameuliza tu nani. Kwa hiyo inawezekana akawa ni mkubwa au mdogo. Yeye akasema nani. Na hiyo neno chetu, kwa hiyo ni kiwakilishi. Amewakilisha vitu ambavyo vinamilikiwa na watu. Yeye akasema chetu. Ni nini hajakitamka. Kwa hiyo tunasema viwakilishi. Yeye amewakilisha kusema chetu. Na pia kuna ile neno kule. Kule badala kutamka mahala kabisa kwa jina ni wapi, yeye akasema kule. Kwa hiyo akawakilisha. Na mfano mwingine kuna neno yeye, kawakilisha nafsi ya mtu. Ni nafsi ya tatu. Yeye nani? Inawezekana kawa ni mwanaume au mwanamke. Sio kama tunaelewana. Basi baada ya kuangalia mifano ya viwakilishi, naomba tuangalie aina za hivyo viwakilishi. Aina za viwakilishi kama tunavyoona, kuna aina 8 za viwakilishi. Kwanza kabisa tunaenda kuanzia na aina ya kwanza ambayo ni viwakilishi vya idadi. Hivi ni viwakilishi vinavyoelezea idadi ya vitu au watu. Maana katika yale maneno ambayo yataonekana hapa, badala ya kuwatamka watu au kutamka vitu kwa idadi, basi tunaangalia maneno yale ambayo yanaficha lile jina moja kwa moja, lakini linakuwa katika nini? Katika idadi. Kwa mfano, watatu wameumia. Hao watatu walioumia ni huenda ikawa ni watu au wanyama. Watatu wameumia. Badala kutamka majina yao, Ana, Juma na Joni wameumia, yeye kasema tu watatu wameumia. Kwa hiyo kataja kwa idadi. Au mfano mwingine, 4 vimetumika. 4 vitu gani hivyo vilivyotumika? Badala ya kutaja majina, vikombe au visu, yeye asema 4 vimetumika. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni visu au ikawa ni vikombe. Kwa hiyo yeye kaviunganisha kwa pamoja kwa kutumia neno 4 kwa idadi yake. 4 vimetumika. Mfano mwingine wa viwakilishi vya idadi anasema 6 wamefaulu. Ukiulizwa hao 6 ni nini?
utakuwa huna jibu, lakini yeye kaamua kusema tu 6 wamefaulu. Moja kwa moja tukiangalia kwenye ufaulu unahusisha wale wanaosoma, inawezekana ni wanafunzi. Kwa hiyo baada ya kusema wanafunzi wamefaulu au wanafunzi 6 wamefaulu, yeye kafupisha kwa kusema 6 wamefaulu. Kwa maana hawa ni wanafunzi. Hiyo ni mfano mmoja wapo wa viwakilishi vya idadi. Naomba tuangalie aina nyingine ya viwakilishi. Aina ya pili ya viwakilishi ni viwakilishi vya sifa. Hivi ni aina mojawapo ya viwakilishi ambavyo husimama badala ya nomino katika hali ya kusifia. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo kwamba haya ni maneno ambayo yanawakilisha nomino na yanasimama badala ya nomino, lakini katika haya maneno yatakuwa katika hali ya kusifia. Yanasifiaje? Tutakuja kuona jinsi yalivyotumika na yatakavyotumika. Kwa mfano, anasema mzuri amechukuliwa. Hili neno mzuri ni kiwakilishi ambacho kinamsifia mtu. Mtu wa aina gani hatuwezi jua. Yawezekana kawa ni mwanaume au mwanamke, ila yeye anasema mzuri amechukuliwa. Kwenda wapi hatuwezi kujua. Kwa hiyo neno mzuri ni kiwakilishi cha sifa kinachomsifia huyu mtu aliyechukuliwa. Lakini mfano mwingine wa kiwakilishi cha sifa inasema mweupe ameumia. Kwa maana kwamba kuna watu wa rangi tofauti tofauti, kuna weupe, kuna weusi, kuna majakunde, ila yeye anayemuelezea ni mweupe, asema mweupe ameumia. Mfano mwingine wa viwakilishi vya sifa anasema msafi amechaguliwa. Imana kuna watu wa aina tofauti tofauti na wenye sifa tofauti tofauti, lakini kwa yeye amependekeza amtumie huyu msafi. Msafi amechaguliwa. Kwa hiyo kwa namna nyingine anatueleza kwamba ili uweze kuchaguliwa katika mashindano fulani kama vile mashindano ya urembo, sifa mojawapo ni uwe msafi. Wewe unasema msafi amechaguliwa. Kwa hiyo kutokana na usafi wake yeye imemsababisha au imempelekea aweze kuchaguliwa. Kwa hiyo amesema msafi amechaguliwa. Hakuweza kusema wa kike ama wa kiume. Yeye kawakilisha tu kusema msafi amechaguliwa. Tukiangalia aina nyingine ya viwakilishi, asema viwakilishi viulizi kwenye mabano ya kuuliza. Unaweza kusema viwakilishi viulizi ama unaweza kusema viwakilishi vya kuuliza. Yote ni sawa. Nini maana yake? Hii ni aina ya viwakilishi ambavyo vipo katika mfumo wa swali. Kama tunavyofahamu kuuliza ni kwamba kutakuwa na swali, kama kutakuwa na swali. Na katika viwakilishi hivi mwishoni mwa sentensi ambavyo itatanguliwa na neno ambalo ni kiwakilishi, panakuwa na swali au patakuwa na alama ya kuuliza. Mfano mzuri katika aina hii ya viwakilishi anasema nani ameondoka. Hili neno nani kiliangalia utaona kwamba lina tofauti na neno ameondoka. Hili neno nani limekolezwa. Kwa hili neno lilokolezwa ni kiwakilishi cha kuuliza, nani ameondoka. Kwa hiyo badala ya kutaja jina Juma ameondoka, yeye amesema nani ameondoka. Kwa maana neno nani ni kiwakilishi cha kuuliza, kumuuliza huyu mtu aliyeondoka. Mfano mwingine wa kiwakilishi cha kuuliza ni neno yupi. Yupi kaja. Yupi kaja. Inawezekana wakawa ni wengi waliokuja, lakini anataka ajue ni yupi aliyekuja. Huenda ikawa pengine alijua kwamba watakuja watu 4 au 5. Inaweza kawa wote wa kiume au wote wa kike. Sasa kama ni wa kiume, kwa hiyo anataka kujua yupi kaja. Mfano mwingine wa viwakilishi vya kuuliza anasema kipi kimechukuliwa. Hapa kwenye kipi amewakilisha nomino ama jina la kitu. Sasa badala kukitaja kile kitu, pengine ni kikombe ama ni kiatu, yeye anasema kipi kimechukuliwa. Kwa hiyo anauliza katika vile viatu ambavyo ninyi mlikuwa mmesema vimechukuliwa, anataka ajue ni kipi. Wende ikawa ni cheupe au cheusi.
Kwa hiyo anataka kujua kipi kilichukuliwa. Mfano mwingine anasema zipi mbovu? Zipi mbovu ni nini? Wenda kama kuna nazi ziko pale zimejaa kwenye tenga ama kwenye container. Sasa anataka ajue zipi mbovu, zipi nzima. Ama kuna mtu alisema hizi nazi ni mbovu. Sasa anataka ajue katika hizo nazi zipi mbovu. Sasa yule aliyesema kuna nazi mbovu itabidi atoe jibu zile zilizoko pembeni ya container ama zilizoko ndani ya container. Tunaendelea kuangalia aina nyingine ya viwakilishi. Anasema viwakilishi vioneshi. Anasema vioneshi tofauti na kusema vionyeshi. Kuna wengine wanapenda kutumia neno vionyeshi wakimaanisha kuonesha. Kuonyesha ni kama vile kuonya ama kutoa funzo fulani juu ya jambo fulani. Lakini anasema vioneshi ni vitu vinavyohusika na kuonekana. Kwa hiyo anaposema viwakilishi vioneshi, asema ni viashiria vya kuonesha kitu fulani au mahali fulani au mtu fulani anayezungumziwa. Kama ni mtu, kwa hiyo anataka kujua ni yupi anayezungumziwa. Sasa kwenye hivyo viwakilishi tunasema viwakilishi vioneshi. Vinataka kuonesha mtu au mahali au kitu fulani kinachozungumziwa. Sasa mifano yake ni kama ifuatayo. Anasema yule amenifinya. Inawezekana kwamba kuna watu ambao walikuwa karibu naye. Baada ya muda fulani akajihisi kwamba kuna maumivu fulani kwenye mwili wake. Sasa na aliyemfinya anamfahamu lakini yuko mbali. Na pengine hakupenda ajulikane. Huenda kawa anayemuelezea ni mkubwa na yule aliyesababisha hilo tukio ni mdogo. Na huenda kawa anayemuelezea ana hasira. Kwa hiyo akitaja tu ni mtu fulani, basi inaweza kuwa ni dhahama kwake. Kwa hiyo yeye anasema tu yule amenifinya. Kwa maana yule hapa yeye ameficha jina la mtu aliyemfinya. Mfano mwingine anasema kule kunaungua. Kule kunaungua. Maana hapa anazungumzia mahali. Badala kutaja mahali halisi kwa jina, yeye anasema kule kunaungua. Kwa nini ametumia neno kule? Ameficha kutamka moja kwa moja kwamba ni mahali fulani. Huenda ikawa kule kunakoungua kunamilikiwa na mtu fulani ambaye yuko pale. Kwa hiyo atakapotaja kabisa moja kwa moja sokoni kunaungua, basi yule anayemiliki pale mahala ama kuna vitu ambavyo viko pale mahala anaweza kapata akashtuka ikamletea matatizo. Kwa hiyo anasema tu kule kunaungua. Mfano mwingine anasema zile zimeota. Zile zimeota. Anaonesha hivyo vitu ambavyo vimeota. Huenda ikawa ni mbegu. Sasa baada ya kuzitaja mbegu zimeota, yeye akaamua kurahisisha tu kusema zile zimeota. Na mfano mwingine wa mwisho katika hivyo viwakilishi vioneshi asema vile vimeoza. Vile vimeoza. Vitu gani? Hatuwezi kujua. Huenda ikawa ni viazi. Sasa badala ya kutamka viazi vimeoza, ni maana atakuwa sentensi ndefu, yeye kama kukatiza tu katika njia mkato akasema vile vimeoza. Kwa maana kwamba ametumia kiwakilishi badala ya kutumia neno. Ni kwamba ingeweza kuchukua sentensi ndefu kusema kwamba viazi vimeoza. Yeye kaeka tu vile vimeoza. Huku tuendelee kuangalia mfano mwingine wa tano wa aina za viwakilishi. Anasema viwakilishi vya nafsi. Viwakilishi vya nafsi. Hivi ni viwakilishi vinavyosimamia viumbe vyenye uhai na hutokea katika nafsi ya kwanza, pili au ya tatu. Maana hili somo la nafsi nalo ni somo refu kidogo, lakini kwa sababu nimezungumzia nafsi, kwa hiyo nitazungumzia kwa chache sana. Anaposema nafsi, anazungumzia vionjo vya mtu, vionjo vya mwanadamu. Sasa kwenye nafsi kuna nafsi ya kwanza ambayo ina umoja na wingi, na nafsi ya pili umoja na wingi, na nafsi ya tatu umoja na wingi. Sasa kwa sababu sio somo la leo na sio mada ya leo, basi
Niache tu hivyo, ila tu nizungumzie kwamba anaposema viwakilishi vya nafsi, asema ni viwakilishi vinavyosimama au vinavyosimamia viumbe vyenye uhai na hutokea katika nafsi ya kwanza, pili na ya tatu. Mifano yake ni kama ifuatavyo. Anasema mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo anaposema mimi, anaonesha nafsi. Huyo anayezungumza anajionyesha yeye mwenyewe, mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Sasa hajasema ni wa jinsi ipi, kama ni wa kike ama wa kiume. Yeye kasema tu mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Huenda kwa pale kuna wanafunzi wengi na wa elimu tofauti tofauti. Tunaendelea. Nasema kwamba katika aina hii ya viwakilishi, hivi viwakilishi vya nafsi, nasema kwamba huwa vinawakilisha au kusimamia viumbe vyenye uhai na hutokea katika nafsi ya kwanza, pili au ya tatu. Kwa hiyo nilisema kwamba katika nafsi ya kwanza kuna mimi, umoja, wingi wake ni sisi. Nafsi ya pili nasema wewe, wingi wake ninyi. Na nafsi ya tatu umoja wake unasema yeye. Lakini kwenye wingi unasema wao. Sasa hapo sikupenda nizungumze kwa undani kwa sababu hizo nafsi sio mada ya leo. Ila nilikuwa natoa maelezo kidogo kwa sababu nilisema kwamba hutokea katika nafsi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa kwenye mifano ya viwakilishi vya nafsi anasema kwamba moja kabisa anasema mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Maana huyu mtu ambaye yupo mbele yako au mbele ya huyu mtu mwingine, katika kujitambulisha kwake yeye anasema mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Kwa hiyo anaonyesha nafsi. Kwa maana badala ya kutamka jina, yeye anapokuwa kiwakilishi anasema mimi. Maana kwamba ingewezekana angesema mimi John ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Yeye akasema kwamba mimi ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Mfano mwingine anasema wewe ni mtoto mzuri. Wewe ni mtoto mzuri. Kwa hiyo ni kiwakilishi nafsi kinaonesha nafsi ya pili, wewe. Wewe nani? Inawezekana ikawa ni msichana au mvulana, lakini anasema wewe ni mtoto mzuri. Kwa badala ya kutaja jina, yeye kaamua kuwakilisha tu kwa ujumla, akasema wewe ni mtoto mzuri. Mfano mwingine anasema yeye ni mwalimu. Yeye yupi? Hayupo hapa, ila anazungumziwa. Yeye ni mwalimu. Na inawezekana ikawa ni wa kike ama ikawa ni wa kiume, lakini yeye hakutaka kuweka wazi kwamba ni nani. Yeye akasema yeye ni mwalimu. Ni yupi huyo? Hatumjui. Na mfano mwingine anasema wao wataondoka kesho. Wao kina nani? Na ni wangapi? Kwa hiyo yeye anasema kwamba wao wataondoka kesho. Huenda kawa walikuja tangu juzi au jana na wanaishi mahali hapo. Sasa anazungumzia kwamba wao wanaondoka kesho. Kwa hiyo kaficha majina yao na jinsi zao. Yeye kasema wao wanaondoka kesho. Tuangalie mfano mwingine wa viwakilishi. Anasema ni viwakilishi vya pekee. Anasema hivi ni viwakilishi ambavyo vimeundwa na maneno yaliyoundwa kutokana na mzizi kama vile ewe, ingine, ote, ote. Lakini kabla ya hilo neno halijaandikwa, imana linakuwa na mzizi. Mzizi tunaweza kusema kama ni kiini cha hilo neno. Sasa katika haya maneno ambayo tunataka kuangalia kwa chini, yana maneno fulani ambayo ndani yake yametanguliwa na kimstari. Tunaweza kusema dash, na mbele yake pia kuna kimstari. Tunaweza kusema dash. Kila kimstari kinamaanisha nini? Kwamba kabla ya lile neno, ile maana kuna vimaneno vingine au vipashio vingine ambavyo vitaingia ndani, na baada ya lile neno kuna vipashio vingine vitaingia baadaye. Ndio vile vimstari. Kwa hiyo katika hivyo vimstari sasa, katikati yake, katika ile maneno ambayo hayawezi kaondoka, tunasema ni mzizi. Kwa hiyo mzizi wetu moja wapo ni neno ewe au dash ewe.
Katika sentensi zifuatazo tutaangalia jinsi gani hiyo mizizi imetumika ili kutengeneza kiwakilishi cha pekee. Mfano mzuri ni neno lenyewe limekuja. Neno lenyewe, lakini tunamalizia kutengeneza sentensi tunasema limekuja. Hiyo neno lenyewe tunaona kwenye maneno, kwenye hili neno kuna herufi nye, we. Sasa mwanzo katika ile dash imetanguliwa na herufi l. Kwa Kiingereza sema l. Kwa hiyo katika kuunganisha tunapata neno lenyewe limekuja. Sasa ni nini hilo lilokuja? Huenda kama ni mtu, lakini katika hali au sifa isiyo nzuri. Kwa sema lenyewe limekuja. Yawezekana kama ni jambazi, au kama ni mtu basi atakuwa na umbile kubwa zaidi, tunasema jitu. Kwa hiyo lenyewe limekuja. Kwa hiyo badala kutamka jambazi au jitu, yeye anasema lenyewe limekuja. Mfano mwingine katika hiyo viwakilishi vya pekee anasema lolote linapokelewa. Lolote linapokelewa, ambapo tunapata maneno kutoka kwenye mzizi wa neno ote, lakini imetanguliwa na lo na l. Kwa hiyo lolote linapokelewa. Kwa hiyo ni lidudu gani hilo hatuwezi kulijua, lakini inawezekana kama ni swali ambalo kuna mtu anataka kuuliza lakini hajui kama litapokelewa. Kwa hiyo anasema lolote linapokelewa. Kwa hiyo badala ya kusema swali lolote linapokelewa, akasema tu lolote linapokelewa. Lakini neno jingine la mwisho ni jingine limekuja. Jingine ni nini hatuwezi kujua. Kwa hiyo yeye kaficha, badala kutamka jina yeye kasema jingine limekuja. Kwa hiyo hii ni mifano ya viwakilishi vya pekee. Mfano mwingine anasema viwakilishi vya kumiliki. Wengi tunafahamu mtu anaposema kumiliki anamaanisha nini? Ukifanya kitu kuwa chini ya himaya yako au kuwa chini ya kwako. Sasa anasema viwakilishi vya kumiliki, anasema ni viwakilishi vinavyoonesha umiliki wa kitu, vitu au watu. Kwa kama nilivyosema kwamba ni hali ya kuonyesha kwamba kitu fulani au kitu fulani vinakuwa chini ya mtu au chini ya watu. Sasa mifano ya viwakilishi vya kumiliki ni kama vile anavyosema changu kimepotea. Changu, kitu gani hicho ambacho kinamilikiwa na huyo mtu anazungumzia kwamba kimepotea. Kwa hiyo badala kukitaja kile kitu, yeye kama kusema tu changu kimepotea. Inawezekana ikawa ni kikombe ambacho kimepotea. Sasa yeye akaona kwamba asitamke kikombe kimepotea. Huenda ikawa nacho hicho peke yake, na majirani wakaanza kumcheka kwamba kikombe chake kimepotea, yeye akasema changu kimepotea. Sasa mpaka majirani waje wajue kwamba ni kikombe, basi akachukua muda mrefu. Yeye kaficha akasema changu kimepotea. Mfano mwingine anasema chetu kimebomoka. Ni nini hicho kilichobomoka? Hatuwezi kujua. Huenda ikawa ni choo. Sasa hakupenda atamke choo kimebomoka. Anaweza akachekwa na ikawa ni aibu. Kwa hiyo akasema chetu kimebomoka. Kwa hiyo kaficha, badala ya kutamka jina yeye akasema chetu kimebomoka. Kwa hiyo kwa maana nyingine viwakilishi huo vinasaidia, badala kusema kitu kwa wazi kabisa, inaweza kama vile inaongeza sema kubumba ama kupunguza ukali wa lile neno. Kwa maana hapa angesema choo kimebomoka, imara kwake ingekuwa ni aibu. Kwa hiyo akasema chetu kimebomoka. Kwa hiyo huenda ikawa anamaanisha nini choo. Lakini neno jingine katika hiyo viwakilishi kumiliki anasema changu kimeoza. Changu ni nini? Kipi hicho kilichooza cha huyo mtu? Hatuwezi kujua. Yeye kaficha kasema changu kimeoza. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kiazi ambacho alikuwa amekinunua toka sokoni ili akakipika, lakini bahati mbaya alipofungua kwenye mfuko wake akakuta kimeoza. Kwa hiyo akasema tu changu kimeoza. Kwa hiyo hii ni mifano tu katika aina hii ya viwakilishi vya kumiliki. Naomba tuendelee kuangalia tena aina nyingine ya viwakilishi. Anasema viwakilishi vya a unganifu. Viwakilishi vya a unganifu. Kwa nini anasema a unganifu? Hii
herufi a, ina maana kwamba itaungana na herufi nyingine. Lakini kwenye Kiswahili tunazungumza kitu kinachoitwa konsonanti na voweli, au Kiswahili sanifu wasema irabu. Konsonanti ni kama vile ka, ga, hizo ni consonant. Sasa zinapoungana na vowel, yani a, e, i, o, u, tunapata neno. Sasa katika lile neno ambalo litakalotumika hapo sasa, kwa hiyo tunasema ni kiwakilishi cha a unganifu. Kwa hiyo ndio maana ya neno hilo unganifu, ni kwamba kuna konsonanti na vowel vimeungana, vinatengeneza neno ambalo baadaye tutakuja kutumika tena ili kuweza kutoa maana. Kwa hiyo anasema viwakilishi vya a unganifu, anasema ni viwakilishi ambavyo hushirikisha sehemu mbili na kutanguliwa na neno lililounganishwa kutokana na konsonanti na vowel. Sasa haya maneno ambayo nilikuwa nimetolea mfano mwanzo tunakuja kuiangalia hapo chini. Kwa mfano anasema wazizini amechinjwa. Hiyo wa ni kiwakilishi ambacho kimeunganishwa na konsonanti ambayo wa na a ambayo ni vowel ama irabu. Kwa hiyo tunapata neno wa zizini amechinjwa. Kwa hiyo anasema kwamba inaunganisha sehemu mbili. Kuna hiyo wa, kuna zizi au zizini na kuna kuchinjwa. Kwa hiyo anasema wazizini amechinjwa. Kwa hiyo badala kumtaja huyu aliyechinjwa wazizini ni nani, yeye akasema wazizini amechinjwa. Huenda ikawa ni mbuzi au ng'ombe au bata aliyekuwa anapenda kukaa zizini. Kwa hiyo leo amechinjwa, hataonekana tena. Mfano mwingine anasema ya njano nimeipenda. Hiyo ya njano ni nini? Hatuwezi kujua. Yawezekana ikawa ni gauni au ni gari. Kwa hiyo anasema ya njano nimeipenda. Kwa hiyo kama kutumia tu neno tu moja tu ili kupoteza muda. Kwa hiyo akasema ya njano nimeipenda, baada ya kusema gari ya njano nimeipenda. Na mfano mwingine anasema cha gari kimevunjika. Kwa maana kwa wale ambao wanamiliki magari ambao karibu na magari, anasema cha gari kimevunjika. Kwa hiyo anaweza kawa na maswali mengi. Itakuwa ni nini? Kitako, kitasa ama kioo. Yeye anasema cha gari kimevunjika. Kwa hiyo wakati mwingine viwakilishi huwa vinaficha kaukali fani wa neno. Maana angesema cha gari kimevunjika, kama anasema ni mtoto na gari ni ya baba. Kwa hiyo baba angeweza kuwa na angeweza kushtuka kuanzia pengine kioo changu tena kile cha mbele. Yeye akisema cha gari kimevunjika. Sasa baba atakapokuja kuuliza ni nini hicho kilichovunjika, anasema ni kitasa. Kwa hiyo hata kuwa na mshtuko mkubwa zaidi. Kwa hiyo hii ni mifano ya viwakilishi vya a unganifu. Lakini mwisho kwa leo, lakini sio mwisho kabisa, tutakuwa na maswali au zoezi. Lakini kabla sijauliza maswali ama sijatoa zoezi kwenu jamii ama watazamaji, naomba tu ni wasihi ama ni waase kwamba tumefikia mwisho wa aina hizi za viwakilishi kwa siku ya leo. Ninaamini wanafunzi mmelipenda somo na mmelielewa vizuri, na ninaamini mtatumia vizuri sana viwakilishi katika maisha yenu na katika masomo mbalimbali siku za mbele. Lakini ninaomba nitoe swali au maswali kwenu kuonesha kama kweli hii mada imeweza kueleweka. Zoezi langu la leo linasema hivi: pigia mstari maneno yote ambayo ni viwakilishi. Pigia mstari maneno yote ambayo ni viwakilishi. Unachotakiwa kukifanya wewe mwanafunzi ni kuandika kwanza sentensi nzima. Halafu baada ya kumaliza kuandika ile sentensi, unapigia mstari lile neno ambalo unaona kwamba ni kiwakilishi kadiri ulivyosoma na kuielewa. Kwa mfano, sentensi ya kwanza inasema huyu analia vibaya. Katika sentensi hii unatakiwa kupigia mstari neno ambalo ni kiwakilishi.
Sentensi ya pili inasema wachache wamekubali kubaki. Pia unatakiwa kupigia mstari neno ambalo wewe unaona ni kiwakilishi. Sentensi ya tatu inasema vingapi vimekatika. Unatakiwa kupigia mstari pia kiwakilishi. Ya nne inasema chao kinatoa harufu. Na hapa pia unatakiwa kupigia mstari neno ambalo kama ni kiwakilishi. Ya tano inasema pale panafuka moshi. Ya sita inasema sisi hatuoni mabadiliko. Na sentensi ya saba inasema wapembeni wameanza kuja. Ninaamini mtakuwa mmefanya vizuri. Basi naomba tuangalie jinsi gani mimi nilivyoweza kuainisha au kupigia mstari viwakilishi kwa siku ya leo. Katika ile sentensi ya kwanza ambayo inasema huyu analia vibaya, neno huyu nimepigia mstari kuonyesha kwamba hiki ni kiwakilishi. Lakini pia katika sentensi ya pili ambayo inasema wachache wamekubali kubaki, hili neno wachache nimepigia mstari kuonyesha kwamba ni kiwakilishi. Hali kadhalika sentensi ya tatu vingapi vimekatika. Sentensi ya nne chao kinatoa harufu. Sentensi ya tano pale panafuka moshi. Na sentensi ya sita sisi hatuoni mabadiliko. Na sentensi ya saba inasema wapembeni wameanza kuja. Hii ilikuwa ni kazi yetu kwa siku ya leo. Tulikuwa tunaangalia aina za maneno madandogo viwakilishi. Asanteni sana. Tutaonana tena kwa mada nyingine inayokuja ya aina za maneno.